Matingo minya liyo amangu gai nengung jeso asubating jeso Kristo engolei makwa awa amaje gitjo agasini amaje magengu. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kutubariki kwa neno lako. Ututie moyo, nena pamoja nasi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Leo nimeangalia sala yetu ya jioni, na somo linapatikana katika kitabu cha Yohana 10:38 hadi 42. Inaongea kuhusu Martha na Mary. Wote mnakumbuka hadithi ya Martha na Mary. Martha alisumbuka, lakini Mary akasema atapiga hatua moja zaidi. Martha alisumbuka na mambo ya dunia hii, akashughulika sana. Na akushughulika tu, si mbaya kushughulika. Yeye alisumbuka. Kitu kingine ambacho akafanya, akakosa furaha ya kutumika. Akalaumu watu. Na baada ya kulaumu watu, akaenda kwa Yesu Kristo. Na alipofika huko akapata Mary. Ameketi chini, anasikiliza kutoka kwa Yesu Kristo. Martha akaenda kumwambia Yesu, Mwalimu, haujali mimi peke yangu ndio ninafanya kazi, na huyu dada yangu ambaye anaitwa Mary amekaa? Akamwambia Martha, usijisumbue. Huyu amechagua kitu kilicho bora. Leo nataka kuongea kuhusu watu wawili dunia hii. Kuna wale ambao wanasumbuka, na kuna wale ambao wanaamua kuchukua hatua na kusonga mbele mpaka wafike miguuni pa Yesu Kristo. Leo wacha niongee kuhusu Martha. Martha alisumbuka. Mambo mengi yanatusumbua dunia hii. Mawazo. Yeye akasumbuka. Hata Yesu akamwambia Martha, usisumbuke. Tunasumbuka itakuwaje. Hata maneno ya jamii tukiangalia, wakati mwingine inaweza kutusumbua. Hali ya maisha inaweza kutusumbua. Lakini naomba ya kwamba tusikubali kusumbuka. Kuna wimbo walikuwa wakiimba kitambo, usihangaike na Yesu anaweza. Usiendelee kubeba machungu mioni mwako, na Yesu anaweza. Jambo la pili, Martha alitosheka na vile walimwambia. Walimwambia, kazi yako wewe mama, enda shughulikia wengine. Yeye alitosheka. Nataka nikuambie, saa zingine tunatosheka na maneno yenye watu wanatuwekea. Kwamba wewe unaweza fanya tu kiwango hiki. Waambie, sitatosheka, nitasonga mbele mpaka penye Mungu anataka nifike. Nashukuru Mungu, kina Gogo hawakutosheka na kuchunga ng'ombe tu peke yake. Walitosheka walipofika kwa kanisa. Gogo huyo alibatizwa, akaekewa kipaimara, akafunganishwa ndoa, akawa mshirika wa Mother's Union. Hakukubali kutosheka. Alisema, nitasonga mbele. Martha alitosheka na chenye Wayahudi walikuwa wamepimia. Kitu cha tatu, Martha akaongozwa na kujiangalia na kuangalia na kuweka lawama kwa wengine. Martha alisema, Mwalimu, ni kama alistaki Mary. Mimi ndio ninashughulika, mwalimu, auone, na huyu amekaa hapa chini. Akamwambia, amechagua iliyo bora. Nataka tutambue kwamba Mungu ametupa wito mbili. Wito ya kwanza ni ya kushughulikia mambo ya kawaida.
kwenda shamba kulima, lakini wito mkuu ni kuketi miguuni pa Yesu. Nataka niseme tusisahau kushughulikia mambo ya kawaida, lakini pia tusisahau kusonga mbele kutoka kwa mambo ya kawaida kama Mary. Mary, ingawa mama hakuruhusiwa kukaa chini siku hiyo na wanaume, lakini Mary akasema nitasonga mbele. Nitaenda nikae miguuni pa Yesu Kristo nijifunze. Nataka niwaambie wa mama pamoja na wapendwa wazenu wawili peke yake hapa, lakini nataka niambie wa mama na hata ndugu ya kwamba tuzistosheke. Wabukusu wa maeka mpaka wewe hauwezi fika hapa, wewe hauwezi fanya hii, hata sisi wakale njini tuko na yetu, lakini chenye Mungu ametuambia ni ya kwamba tunastahili kuenda mbele. Mary akasema hapana, mimi sitatosheka tu na kupika, hata mimi nataka nikae chini pamoja na wanafunzi nisikie kutoka kwa Yesu. Ni vizuri tukitosheka tukiwa miguuni pa Yesu Kristo. Baada ya kufanya kawaida, hende mbele, tukae miguuni pa Yesu Kristo. Kwa nini natosheka nikisonga mbele miguuni pa Yesu Kristo? Miguuni pa Yesu Kristo ni bali ambapo napata amani. Anyoruga aliet engiptayat. Kwa Yesu Kristo, nikiwa pale, napata amani. Kwa miguu pa Yesu Kristo, hata mambo ya kinisumbua na niko miguuni pa Yesu Kristo, ninapata amani. Miguuni pa Yesu Kristo, napata msamaha wa dhambi. Miguuni pa Yesu Kristo, ni pahali ninanyenyekea. Miguuni pa Yesu Kristo, ndio pahali ambapo ninatiwa nguvu. Nyinyi leo, mmefanya kitu cha maana sana. Miko miguuni pa Yesu Kristo. Hapa ndio mtapata amani. Hapa ndio mtapata galiet. Aksobonda apkoegen. Mi engelieta Yesu Kristo. Miguuni pa Yesu Kristo tunapata mambo yote. Tunapata amani, tunapata furaha. Mambo ya kikusumbua, songa mbele miguuni pa Yesu. Ninapenda wimbo tulikuwa tukimba, mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe, ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari. Ukiwa miguuni pa Yesu Kristo analeta ujumbe. Kwa hivyo gogo na kila mmoja wetu tuko miguuni pa Yesu Kristo. Hapa ndio uponyaji unapatikana. Hapa ndio amani, hapa ndio tunanyenyekea. Na kila siku tukae miguuni mwa Yesu Kristo. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Nikimalizia, kuna wimbo tulikuwa tukiimbanga, kono ami toge. Tuimbe stanza moja peke yake alafu tuombe. Kono. Kono ami toge veti menyu. O ye giri yonji viyake. Toma na yale gute so Jesu. Ama jengo dinyene isobe tuombe. Baba Mwenyezi, utusaidie tuzisumbuke kama Martha. Utuelekeze Bwana Mungu katika jina lako.